anaambia friends zake, bibi yangu avangi bra, amerudi kasichana. Kwa nini? Tunafurahi. Si tunaona ni mambo mzuri. Umerudi kwa msichana. Narudi kwa msichana after nimeshaza already. Venye nilijitanguliza hapo mbeleni. Amerudi kasichana avangi bra, matiti yake imesimama saa 6. Kumbe ni ugonjwa. Ni ugonjwa. Hatujui. Haya. Nilipofanywa chemotherapy ya kwanza. Hiyo siku yake nikalala. Asubuhi kuamka kuangalia hivi kwa kitanda. Pilo yote kwa kitanda yote imejaa nywele. What? Ziling'oka. Instant mara hiyo moja. Nikashine kama hapa. Nikapiga nduru. Nikauliza nani huyu amekuja akaninyoa usiku. Ni nani? Ilikuwa majirani wakakimbia wakakuja kuona kuitika ile nduru nimepiga. Wakakuja kuangalia ni nini, wakanipata niko kwa kitanda. Nimestuka. Pia wanakuja wananiona wanastuka. Wanashanga huyu ni nani. Wameniacha nikiwa mrembo na nywele zangu. Kwanza nilikuwa nimeshuka style ya muongezo. So unaweza imagine manywele zote zimejaa kwa ilikuwa tocha. Yani ulipiga nduru mpaka jirani wakakuja. Nilikuwa nakaa kwa gorofa. Wote walishuka kukuja kuitika hiyo nduru nilipiga. Nilipiga nduru ya Mkikuyu. Inashtua. Wakakuja mbio wakakuja wakaona. Ilikuwa mshtuko kubwa pia kwao. Wameniacha nikiwa mzima. Sijasikia mahali naumwa. Nywele ndio hizi zimemwagika zote. Hakuna hata moja ilibaki. Zote. All this started when this abducted or the blogger who just disappeared anonymously tweeted that Uhuru has cancer and had been flown abroad for treatment. The whole world was like, cancer? Former president? No, it can't be. Curse you, Aoko, curse you and your generation. But as things fall by day in, day out, just a few days after those allegations, we saw Uhuru attending some meeting. It was an African meeting about peace. And clear observation or long observations under his godfather, people realized that alikuwa amenyoa upara. All his head was bald. And this brought to us the attention that, you know what? That is the effect of chemotherapy. And just a few days ago, Aoko Maverick had tweeted about him having cancer. Yesterday again, tulipokuwa tunaangalia uapisho, I call it uapisho wa bishop. We saw Uhuru Kenyatta bila alitoa kofia yake, nywele zilikuwa zimenyolewa zote. People who made clear observations on his nails had already turned to dark. And when you check on your internet, ukiangalia pale kwa kompyuta yako, just effects of cancer or effects of chemotherapy treatment, that is treatment for cancer, it causes your nails to turn the colors to dark. And even your hair starts pulling off. Nywele yenyewe inaanza kuanguka kutoka kichwani. It is why leo nimewaletea mgeni hapa ambaye akona kisa. This is a woman who has stood for herself. Amepitia mengi akiugua kansa. Na ukisikia story yake utaweza kujua ni kwa nini tunasema hizi effects ambazo tunaziona kwa our former president might be effects of chemotherapy. She went through hell. I would wish that women ambao mko hapa hivi msikie yake ni breast cancer. Na utakapokuwa ukisikia story yake utagundua even men can undergo breast cancer. For these and a lot to know how to detect kama uko na breast cancer, kama ni mwanaume, either a woman or a man, listen to her story. She has it for us today. Welcome. This is the Bob Shakwila Show, and if you're new here, kindly remember to subscribe and turn on the bell notification. Naitwa Sara Wangoi, mama wa kijana mmoja ambaye ni mkubwa kwa university sasa hivi. Nilipata hii ugonjwa wa saratani 2015. Wakati nilipoteza nilikatwa titi mzima juu ya saratani. 2015 kulikuwaje? 2015 ndio nilipatikana niko na uvimbe. Hiyo uvimbe kupelekwa
kwenda hospitali kuangaliwa ijulikane ni nini haswa. Wakapata niko na kauvimbe, lazima ningepasuliwa, nitolewe kasehemu kadogo kanyama, iende idhibitishe ama iko na kansa, saratani ama haina. Sawa, walipodhibitisha wakapata ni ukweli iko na saratani. Ikuwa jambo rahisi. Nilikuwa nasikia kujiua venye niliambiwa na daktari niko na saratani. Hiyo matokeo inatokanga baada ya wiki 2. Ukishapimwa unaambiwa after 2 weeks ndio unarudi kuchukua majibu. Venye nilichukua hiyo majibu sikuelezwa vizuri juu kukuwa na madaktari wa kuambia mtu ati venye unaweza jitayarisha upelekwe through counseling na kukuwa kitu kaa hiyo. Madaktari walikuwa wachache na wagonjwa tulikuwa wengi. Kwa hivyo ulikuwa unaenda pale unapokea majibu yako unaambiwa uko na kansa. Ikuniingia vizuri kulingana najua hiyo ugonjwa. Hiyo ugonjwa ni ugonjwa mbaya sana na kifamilia na inahusiana na pesa. Na kwa familia yetu najua hatuna uwezo. Nikajua mimi kwisha. Nilijaribu namna zote ya kujiua but haikufanikiwa kwa sababu kuna msamaria mwema ambaye alinichukua akanishika mkono. Baada ya kuona venye nilikuwa natamani kujifanyia, nilikuwa natamani kujiua. Na Mungu huyo mama mahali yuko alikuwa Mkorino. Sikumjua ni jina, sikumjua naweza mpata wapi, namba ya simu sikupata, lakini labda ananisikiza kwa hisho. Mungu akubariki sana na akutendee mambo mazuri. Uliniokoa maisha yangu. Kama si wewe sijui sahi ningekuwa wapi. Naam. Sasa unasema hakuna counseling ulipewa? Hakuna counseling, hakuna chochote. Unaambiwa tu uko na saratani. Stage 3B. Sami hata hizo stages sijui ni za nini. Sijui ni stage ya kupanda matatu ama ni stage ya wapi. Mimi sikujua hizo stage ni nini. Na nimeambiwa. Pole sana. Sasa pole sana. Hivi ni ripoti ama ni habari inafaa ifikie madaktari kule? Kama kuna mtu amekuja pale hospitalini, najua saa hizi ilikuwa kitambo, pengine saa hizi kuna those counseling sessions. Counseling sessions ni kitu cha maana sana. Kabisa. Karibu upoteze maisha yako, si ndio? Ni ukweli. Ila ningependa tuchanue msichana pale nyumbani. Msichana hajui breast cancer inakuja aje. Na breast cancer haina candidate. Msichana saa hizi anatazama hii, anakutazama saa hizi akikusikiza. Angetaka kusikia hii kansa ya matiti. Unajuaje? Ni nini unafeel kwa matiti ndio unajua niko na kansa ya matiti? Hebu mwambie kitu vile ataweza kujikagua mpaka aende hospitali. Hapo ningependa kukurekebisha kidogo kwa sababu si ya wasichana peke yake. Tunapata kansa inapatikana hadi wanaume. Hadi wanaume. Kila mtu ni candidate. Nikisema ni candidate, yani kila mtu anaweza pata hiyo ugonjwa. Kweli. Ikue mama, ikue mtoto, ikue msichana mdogo mwenye amebalehe. Kuna changes in the body. Kama mwanaume pia, wanaume wote pia wanafaa waende screening. Mkisikia kuna screening, tuna advocate. Muende mpime. Kansa inashika matiti wanaume, wasichana, wamama. Sio ugonjwa ya wamama peke yake. What? Hata wanaume wajiangalie. Basi wewe ulijuaje kansa nini, ulijuaje titi lilianza kureact aje ndio ufikie sasa kwenda hospitalini? Tuambie ilianzaje. Naam. Okay, yangu ilianza ikakuwa ngumu juu kwa mimi nilikuwa nafurahia sana tukiwa na mzee wangu. Even tulikuwa tunafanya jokes. Tunasema hey, anaambia friends zake bibi yangu avangi bra amerudi kasichana. Tunafurahi. Si tunaona ni mambo mzuri. Umerudi kwa msichana. Narudi kwa msichana after nimeshaza already. Penye nilijitanguliza hapo mbeleni. Amerudi kasichana avangi bra matiti yake imesimama saa 6. Kumbe ni ugonjwa. Ni ugonjwa. Hatujui. Kutokujua. Saa
ikakuwa iko firm kabisa. Ukiinua hivi mkono juu, unafaa ingine pia inuke juu. Kasa hii unaona pia hii hainuki juu, pia hii imeathirika. Nilipatikana niko na kansa ya titi ingine. Saa unaangalia kama saa, unaenda kama saa clockwise. Ukifinya unasikia kama kuna uvimbe. Finya kabisa, uende straight. Na hapa kwa nipple unafinya, ikitoa tumaji. Hiyo ni dalili ya saratani. Unafaa uende uangaliwe, kwa sababu pia sio uvimbe zote zinaweza kuwa na kansa. Kuna zingine tu zinaletwa tu na hormones. Hormones inafanyanga saa zingine matiti na behave funny. Saa zile mtu amebalehe, saa zile ameivya, vitu kaa hizo. Kweli. So Sarah, unasema ni hivyo jani imekuwa, ni hivyo inatakana mtoto akuwa akijiangalia jinsia zote, kike na kiume, si ndio? Kama wewe ni boy ama wewe ni girl unajiangalia hivyo. Manake this disease ya cancer ina affect breast cancer, si ya wanawake tu, pia wanaume. Na at any age mtoto inafaa angalie titi lake. Kama ni gumu, linatoa maji ama liko na uvimbe ndani, aende akuwe screened, si ndio? Manake there are high chances ni cancer, si ndio? Na so tuambie, ulipoenda hospitali kupata those results, umesema huwa wapeani counseling, uliwacha wapi mzee? Ama mzee alikuwa wapi? Watu wanataka kupata hiyo picture ya mzee alikuwa wapi? Okay, mzee alikuwa tu, but tulikuwa tuna issues kutoka nianze kumwambia nafaa niende after the screening, na nimepigwa x-ray, nimetolewa kanyama, nafaa niende kuchukua results. Hakucooperate, hakunipeleka, nilienda peke yangu. Na by that time ndio mtoto wangu alikuwa anafanya KCPE. So ilibidi mimi niende hospitali peke yangu, mamangu aende prayers day ya kijana wangu. Kijana wangu alikuwa mtoto mwerevu sana. Lakini mambo ilikuja ikageuka wakati alianza kuona hali yangu. Si uko kwa babake tena. Mashida chungu mzima. Kutembea na hiyo colostomy bag, imejaa mahira, imejaa damu. Yani ilikuwa torture sana kwa mtoto wangu. Ilimuumiza sana. Mtoto wangu alikuwa mtoto mwerevu. Akipewa mtihani ya class 2. Aya class 3 na ako class 1, anafaa ende 2. Akipewa class 3 anakuja number 1. Yani alikuwa mtoto sharp, ile ya kuzaliwa, si ya kusoma, ya kuzaliwa. So tukaenda hivyo, nikiwa naenda dressing, narudi kwa nyumba, naenda dressing. Mtoto wangu hakuperform vizuri KCPE. Kulingana na matarajio yetu. Alipata marks mzuri, yes, juu aliitwa National Government School, but si venye tuko tunadhania. Kulingana na matokeo yake ya hapo mbeleni. Sasa tukaanza, tukapelekwa form 1. Mimi nikaendelea tuna matibabu. Nikaanza chemotherapy. Tulikuwa tumeshaambiwa chemotherapy inafanyanga nywele ipotee. Lakini mimi sikudhania ni haraka hivyo. Sikujua itanifanyikia pia mimi ni among the wenye tuko tunaambiwa. Juu mimi nilikuwa najua inafanyikianga maybe watu wazee. Si watu wadogo ndio wanang'okanga nywele. Lakini si watu wadogo kama mimi ndang'oka aje. Kweli. Haya. Nilipofanywa chemotherapy ya kwanza, hiyo siku yake nikalala. Asubuhi kuamka kuangalia hivi kwa kitanda, pilo yote kwa kitanda yote imejaa nywele. What? Ziling'oka instant mara hiyo moja. Nikashine kama hapa, nikapiga nduru.
Nikauliza nani huyo amekuja akaninyoa usiku? Ni nani? Ilikuwa majirani wakakimbia wakakuja kuona, kuitika ile nduru nimepiga. Wakakuja kuangalia ni nini, wakanipata niko kwa kitanda. Nimestuka. Pia wanakuja wananiona wanastuka. Wanashangaa huyu ni nani? Wameniacha nikiwa mrembo na nywele zangu. Kwanza nilikuwa nimeshuka style ya muongezo. So unaweza imagine manywele zote zimejaa kwa ilikuwa tocha. Yaani ulipiga nduru mpaka jirani wakakuja. Nilikuwa nakaa kwa gorofa. Wote walishuka kukuja kuitika hiyo nduru nilipiga. Nilipiga nduru ya Mkikuyu. Inashtua. Wakakuja mbio wakakuja wakaona. Ilikuwa mshtuko kubwa pia kwao. Wameniacha nikiwa mzima. Sijasikia mahali naumwa. Nywele ndio hizi zimemwagika zote. Hakuna hata moja ilibaki. Zote zilimwagika. Ndio hapo nikaanza kwenda treatment ya kuosha ikio kidonda. Ndipo siku moja nikiwa naenda. Nikapitia kwa saluni yenye nilikuwa naenda na walikuwa najua hiyo saluni. Mimi uchange nywele baada ya wiki 2. After every 2 weeks. Na change nywele. Nilikuwa napenda urembo sana. Pande urembo nilikuwa napenda sana. Saa nikipita wakacheka ile ya madharau. Iliniuma sana. Nikaenda nikawauliza. Mungu akanipatia nguvu. Nikaenda nikawauliza kwa nini mnanichekelea? Wakaniambia, ile nywele ulikuwa unatubadilishia baada ya wiki 2 iko wapi? Umenyoa. Ama umepatikana na ugonjwa? Hivyo ndivyo waliniuliza. Nilisikia uchungu sana. Hiyo walikuwa nakuombea hata upate huo ugonjwa nini? Nilisikia uchungu. Iliniuma sana. But Mungu akanipatia nguvu. Nikaweza kuwaambia, hii ugonjwa sikupenda kwangu. Sikuenda kutafuta hii ugonjwa. Ni ugonjwa tu kama ile ingine. Si lazima ufanye kitu ndio upate hii ugonjwa. Ni ugonjwa hata madaktari wajui mahali inatokanga. Kwa hivyo msikuwe mkicheka watu. Na ukweli venye niliwaambia na nikawaonesha jinsi ya kujishikashika titi. Kuangalia kama kuna saratani. Ukweli tu kwa hiyo salon tu. Juu hiyo salon ndio ukitaka umbea yoyote. Iko hapo. Hapo. Ukitaka kujua nani alichapwa na bwanake jana usiku. Hapo kwenye salon. Ukitaka kujua jana usiku walikula nini ama mlikula nini. Hapo kwa salon. Katika hiyo kuwaelimisha na kueleza jinsi ya kujiangalia. Tulipata mmoja wetu akiwa bado na uvimbe. Walisikia huruma sana. Na mpaka nashukuru Mungu kwa maana mpaka walinichangia treatment ya kuenda kupata chemotherapy next time. Na nilikuwa nalipa 250,000. Walichanga hapo kwa salon. Ujue ni salon ya umbea. Hapo ndipo pesa ilichangwa. Paka wakakuchangia. Yaani umekuja wamekucheka. Ni salona. Unajua najaribu kuimagine vile tu wamama wenzako wataanza kucheka mwingine. Hawajui shida ni gani. Paka wanasema uko na ukimwi. Lakini ukawaelimisha. Ukawafunza. Paka wakaamua kuchangia pesa za the next chemotherapy. Mungu anakupenda. Kutokujua ndio inasababisha. Paka mmoja wao alipatikana. Mmoja wao akapatikana ako na saratani na ikabidi tukaanza safari na yeye. Misa nilikuwa najua venye tunaweza pelekana, ninamshikilia. Tumekuwa na akafanyiwa mpaka surgery, pia nywele zikapotea. Lakini unaona yeye saa kuchekwa. Juu nilikuwa nimecreate awareness. Sasa vile umejifunza paka saizi, umekuwa ukifunza watu. Inasemekana kama ungepatikana na hii kansa ama ungepatikana ukiwa stage 1 ama stage 2. Iko na tiba? Ndio.
mimi ningepata wakuniambia venye naambianga watu sahi, venye na create awareness sahi, ningepata wakuniambia hivyo. Si unaona mimi wakati tulianza show, nilikwambia mimi nilikuwa nafurahi. Naona mimi narudi kasichana. Kutokujua, si kupenda kwangu, ni kutokujua. Ningepata mtu wa kunielezea venye na waelezeanga watu sahi, singefika hapo, singekatwa titi langu, Kweli. ningepewa tu madawa na maisha iendelee na nipone. Lakini kutokujua ndio ilinifikisha mpaka mahali niko. Pole. Na sahi nimeamua siwezi taka kansa sio kitu unaweza takia hadi adui yako. Kansa ni ugonjwa mbaya. Kansa ina adhiri familia. Kama unasikia mimi nilitengana na mzee wangu juu ya kansa. Kansa ni adui ya binadamu. Tujiadhari kupata hii ugonjwa wa kansa. Ni hivyo tu. Na si lifestyle peke yake. Mpaka hata tabia. Tabia kama huyo mchungaji. Tujiepushe kabisa na vitendo zenye zinaweza kukuweka kwa hii shetani. Kweli. Kwa sababu hii ni shetani. Hii ugonjwa si ugonjwa ya binadamu, ni ugonjwa ya shetani. Kweli. Ugonjwa mbaya sana. Inaingia inamaliza familia, inaisha. So saa hizi utaambia nini watu? Kama for example mtu atauliza unafanya nini saa hizi? Kwa sababu umesema jani yako ya kukatwa titi. Imeendeleaje? Ama titi lingine liko sawa? Kwa sababu wengine wanakuwa na ile kitu inaitwa recurrence. Wewe imekupata? Okay, mimi kulingana na venye nilipata matibabu yote, nilipata chemotherapy, nikapata radiotherapy, tena nikarudi nikapata recurrence. Sasa kansa ilitoka kwa hii titi yenye nilikatwa. Juu hata mara ya kwanza after kukatwa tu hivi, nikiwa kwa treatment, nilipata another recurrence. Hapo mauvimbe zikafura kwa hiki kidonda, mali nimeshonwa. Mauvimbe kubwa. Nikauliza daktari, kwa nini ninapata mauvimbe na naendelea kutibiwa? Akaniambia kuna cells zingine hazikutolewa. Ndio kwa maana kansa imerudi. Nikauliza na ndafanyaje ndio ziishe kabisa, nisiwahi pata recurrence tena. Wakaniambia tutaenda tukufanya another surgery, juu kuna semekana kuna cells zingine zilibaki kwa wakuzitoa zote. Aya, nikafanya treatment nikamaliza. After treatment nikakunywa dawa za Litrozone. Litrozone, hiyo dawa nilikuwa natumana India. Nikakunywa for 5 years. Nikamaliza hiyo dawa. Kumaliza hizo dawa, nikawekwa tena nikapata another recurrence. Sasa kansa imeruka kutoka kwa hii titi, imekuja kwa hii titi ingine. Sasa ninaomba wafadhili waweze wakuja wanisaidie niweze kupasuliwa hii titi ingine ndio niweze kuishi maisha marefu. Kweli. Mungu atakuwa na wewe, atakupigania, si ndio? Mimi naamini ya kwamba kansa ni kitu kidogo tu kwa Mungu, si ndio? Manake sasa bado unaishi. Asimu kuna mtu saizi ametoka pengine amegongwa na gari, alikuwa tu mwenye afya akakufa. Si ndio? Amegongwa na gari, ameangukiwa na mti. Unaona kansa si the last verdict ya kuambia mtu sasa maisha yako yamekuisha. Si ndio? Na mzee unasema alitoroka. Mzee wangu alitoroka juu alikuwa anaogopa majukumu. Nilikuja kurealize juu wakati nilipofanya chemotherapy, nywele nikamaliza, nywele zikaanza kurudi, niliona naye akirudi. Sijui hakutaka kuniona nikiwa naathirika ama ni nini. But niliona tu ni majukumu alitoroka juu anataka. Alikuja akaniambia ni shetani, nimregeshe nyumbani. Na akarudi. Tena venye sahi nilianza matibabu tena. Nilianza kusikia niko na kauvimbe kwa hii matiti ingine. Hapo ndipo pia alitoroka tena.
Naam. Ani ukikuwa mgonjwa anaenda, ukianza kupona anarudi akisema ni shetani. Kwa hivyo Tutamwombea. wanaume wote wenye nyinyi ni caregivers, angalieni hao wamama, na wamama wenye ni caregivers wa wanaume waangalieni, waangalie bwana zao kabisa. Kwa sababu hii kitu labda ni mtihani. Mungu anataka kupima imani yako. One mali imani yako mali imefika, ndiposa akujaribu, one kama imani yako itasimama imara. Kweli. Kweli. Hivi nataka utuambie sasa, naona uko na file kwa hapa imeandikwa confidential parent health records, patient health records. Tupitishe kidogo tu pengine historia ya hii file. Kuna mgonjwa pale angependa kuhakikisha pengine kujua hali yako vipi, kuna daktari pale, si ndio? Ila kabla ya hapo tuambie saa hizi unafanya nini, kisha tutamaliza na file. Saa hizi unafanya nini? Okay, saa hii mimi nafanyanga na create awareness. Na mobilize watu waende wapime, wajijue, wajue hali yao. Yani isifike mahali mimi nimefika. Kwa mama wenye tunapata wameathirika, tunawashoneanga matiti, prosthesis. Za ukivaa kasa hii unaona ni kwa maana nikuja show ndio nilitoa. Ndio muamini mimi sina titi, mwanamke wa titi moja. Mi ukuwa na matiti na shona. Tunapatianga wa mama ndiposa warudishe self esteem yao. Juu wakati mtu anakatwa matiti wanasemanga anakaanga nikaa kokombo, yuko straight. Sasa tunawashonea matiti, tunawapeanga, tukipata donors wa uzi tunashona, tunawapatia free. Tukipata donors, lakini kwa sasa hatuna any donors. Tukishona juu nataka kufikia kila mwanamke mwenye ameathirika na saratani. Nataka tuwafikie wote. Kwa hivyo ukikuja kwangu ndakuuzia hiyo titi kwa 1,000, na hiyo 1,000 ni ya uzi. Mimi hakuna pesa na pata faida, kwa sababu ni ile 1,000 nanunua uzi 1,000. 980. Kwa hivyo hakuna biashara nafanya hapo na wagonjwa. Ni ile tu niweze kufikia wengi. Nikikupatia moja na wewe unanunua ingine, na shona napatia mwingine, naye huyu ananunua hivyo kama chain. Naam. Na kazi zingine unaweza kufanya? Kazi zingine pengine mtu ako na kazi pale. Kwa sasa siwezi fanya kazi juu naenda matibabu kila saa. Mkono yangu ilifura. Inaitangwa lymphedema. Hii ni mkono ikifura hivi. Inakuwa ni uchungu kufanya kazi za nyumba. Kazi zozote tu inakuwa ni ngumu kwa kufanya. Sasa siwezi fanya kazi yoyote. Naam, kongole sana, wewe ni mwanamke bomba. Kushona, kujitolea kushona zile matiti zinaitwa artificial ones. Na ili kuleta, kuna wadada pia wamekatwa matiti wanavalia kurudisha self esteem zao, si ndio? Kazi mzuri hiyo. Nina imani watu hapa watakusupport. Ila kuna wale pengine wanafikiria kutune remotes zao, ningependa wapatie namba yako ya simu, watakufikia pale waongee na wewe, pia organization ziweze kufikia zikusupport, si ndio? Upatie namba ya simu. Unaweza nipata TikTok. Niko na paybill number 427427. Account number unaweka 0714 108 190. Hiyo ni paybill number ya mchango ya matibabu, mchango ya uzi. Ikinifikia tashukuru. Kuna namba yangu ya simu 0714 108 190.
Naam, jina ni gani? Sara Wangoi. Naam, mumfikie hata kama una ile monetary support, unaweza mpigia simu. Si unachanua watu for free ama Free kabisa. Yeah. Ukiwa na swali lolote kama msichana pale nje kuhusikana na kansa ya matiti, unasikia huko sawa, mpigie. Huyu ni mwathiriwa na pia amesomea hayo mambo, amefanya research, ana maarifa, ataweza kukusaidia. Pia mnaweza omba na yeye pamoja, manake bado ni mgonjwa, hana that shoulder ya kulino. Unaona mzee wake alifanya nini? Mzee wake aliweza kumuacha. Basi ningependa tumalize tupitie health records zako, patient health record. Pengine chache tu paka ya saa hizi. Okay, kwa saa hii niko Vile na ulipata kansa. kwa saa hii niko na hii ni ya test yenye nafaa nifanyiwe. Hii ni ya 2015 yenye nilidiagnosiwa nayo. Diagnostic ya kansa. Hizi ni test bado zinatakikana. Hizi? Hizo test zinatakikana nifanywe na sina pesa. Na ya juzi yenye niliambiwa niko na kansa. Ndio hii. Hii hapa? Laboratory report. Yeah. Naam. Hiyo ndio yenye nilitolewa Kanyama. Ulikuwa miaka 36. FNA ndoga. Naam. Yeah. Naam, nina imani nitapitisha pale time ya editing, watazamaji pia wataweza kuzitazama, si ndio? Ni ukweli. Mungu akubariki sana kwa kuja kwenye show yetu. Tuna imani utapata usaidizi. Asante Popote kuna sana. watu watakuja hapa, utapata marafiki wapya. Usijali, marafiki wako Mungu anawaleta, si ndio? Ni ukweli. Barikiwe Asante. sana. Asante. Pale nyumbani na imani we kama msichana umeweza kupata maarifa kidogo, na kama unataka mengi basi una uhuru wa kumpigia simu, mtaongea mengi, hata mnaweza kutana. Ama ni aje? Ni ukweli. Na msalie hapa kwenye Bob Shakwila Show na uweze kusubscribe na turn on bell notification. Pia like the video, wacha comment. Asante sana, Mungu awabariki. Amen. Naam. Amen.